kanyaga kanyaga. Chi kanyaga kanyaga. Sema mimi nasikia kukanyaga jamani. I say. Pato. Yeah, yeah. Sasa hapo ndo tunafanyaje sasa? Hapa ni kurudisha. Tunarejesha tairi eh? Tunarejesha hii. Bado ni ile kanyaga ama? Endelea kukanyaga tu ili iingie. Safi. Haya. Okay. Na inakuwa ngumu sangine. Inakuwa ngumu sana. Niambi tumetumia ugali, si ndio? Wacha kwanza tuifanye namna hii. Ili iweze kuingia. Vizuri zaidi, si ndio? Sasa kuchukua hii nyingine. Kama ingii unafanya hivi. Unakanyaga hivi. Ini tairi ya gari gani? Ndogo. Ni gari ndogo. Hizi azihitaji yani ni kukubwa sana ni okay. Kidogo tu. Asa ile ngoma ya Diamond kanyaga unaijua? Gani? Kanyaga inaitwa kanyaga. Ya Diamond. Ah, Diamond. Sijui sana na sababu si tunashinda huku sasa tusikizi sana. I say, mambo vipi? Mambo yante yante right. Hapa ni hustle yangu, jasho langu, mimi naitwa Hassan Omar. Na lengo na madhumuni la ku travel all the way from 047 to hapa hivi ni kukutana na watu ambao wanafanya hustle zao tofauti tofauti. Mambo vipi? Tunabadilisha mandhari kidogo. Tunakutana na watu ambao wanajituma katika hustle za kwao. Hawalali, wanatafuta halali ya kwao. Na Pato ni mmoja wao. Inakuwaje bwana? Mzima sana. Niko mzima kabisa. Sasa nilipokuwa naongea na producer wangu akaniambia kwamba una jina la Kiembu. Unaitwaje jina la Kiembu? Unaitwaje? Jina la Kiembu ni Keshobi. Okay, safi. Turudi sasa katika upande wa utendakazi. Kazi ambayo unaifanya hapa kabisa ni kazi gani Pato? Kazi yangu ni kulipea miguu. Okay. Yeah, ukisema miguu namaanisha miguu ya gari eh? Miguu ya gari, that is. Okay. Ya magari man. Watu wa Mombasa kule wataelewa kwamba unakuja miguu ya watu. Ni gurudumu za gari, gurudumu za gari. Okay. Okay. Inafanya ya gari ndogo. Gari kubwa, malori haya makubwa haya. Yote namalizia mpaka kwa tractor. Okay. Zile kubwa kubwa. Hata zile katapila zile. Zote hizo ninafanya. Ile mguu mpana hiyo? Hiyo pana kabisa ninafanya. Okay. Umekuwa ukifanya kwa muda kwa miaka mingapi sasa? Nimefanya sasa kwa muda ya karibu miaka 7 hivi. Miaka 7. Huku kutu Embu baada ya hapa hapa Embu. Sijabandilisha. Safi. Ilikuwa ni hapa ndo ulianzia ama ulianzia sehemu nyingine? Nilianzia kwanza kuanjiliwa. Okay. Nikakaa hivi nikapata tupato kidogo kidogo. Nikadunua kama chini. Hizi unaona hapa. Okay. Na zingine zimezeeka ninazifanya rewinding nini. Okay. Sasa tunaendelea tu. Kwa sasa hakuna machini iko na shida, tumejaribu kuzimaintain mzuri. Sawa sawa. So tukianza tulikuwa tumeajiriwa, si ndio? Ulikuwa umeajiri ulifanya kazi ya uajiri kwa muda gani kwa mfano? Nilifanya kama miaka 5 hivi. Miaka 5. Miaka 5 hivi. So miaka 5 uko umeajiriwa pale. Kwa siku tuseme, ulikuwa unawekeza pesa ngapi? Maana niko sure kabisa ulikuwa na lile wazo la kwamba unataka kufungua biashara yako, si ndio? So kwa siku ulikuwa unasave kama pesa ngapi hivi? Kwa siku nilikuwa saa nyingine na unajua bando hatukuwa tuna tumeanjiliwa pesa mingi ilikuwa gemeaka hapo nyuma kidogo. Nyuma kidogo. Okay, okay. Sasa tulikuwa tunapatiwa elfu kama 5 hivi. Unajua nilikuwa naweza 5000 ama 500. 5000. 5000 kwa mwezi. Kwa mwezi hivi sasa unaweka kidogo kidogo kama 100 hivyo hivyo ukasave. Pata ukaeka kamyoso kei unaeka hizo zote lakini bando unajua kuna ya machini sababu unataka nini unajua vile kazi unafanya lazima ujue una save ili ununue machini zile zinafanya kazi exactly nikaweka ngiri kama 40 hivi ndio niliweza kununua machini yangu ya kwanza ndio ukaondoka fungue biashara yako so kwa kifupi capital yako ilikuwa 40,000 ndio nilipata nini 40k na nikanunua machini lakini kwanza nilisukuma ili at least najua sasa niliponunua nilibaki bila nikasukuma sukuma ka job yani nilibaki sufuri kabisa zero kabisa, sufuri kabisa lakini machini niko nayo pale nyumbani sasa nika wakati niliona sasa nimepata tu pesa naweza kuondoka kazi nikaenda nikaanzi yangu hapo kundi wa kari kidogo. Hebu niambie ile miaka ya kwanza sasa uradha ile miezi ya kwanza umeanza ilikuwaje wakati sasa umejitoa kule kwa ajiriwa sasa umejisimamia wewe mwenyewe ilikuwaje wakati nilitoka kwa mwajiri nikaenda kutafuta kujiwekea kazi yangu nilipata challenges mingi sana okay. Sababu customer wale walikuwa wanakunja pale kuambia niko pale pandile nyingine ya jua kali hawaku walishindwa nimeondoka nikaenda wapi lakini with the time sababu nilikuwa na simu okay nikamwambia mahali niko na wakaanza kuja mmoja mmoja hivi na tukaendelea mzuri mwajiri wako hakusikia vibaya kwamba nimekuchukua nimekukuza sasa hizi umekuwa vizuri sasa ndo unanitoroka sasa alisikia vibaya lakini nilienda tukaongea na tukaeleana na tukaachana hata sasa mimi huenda huko na tuna ongea. Okay. Kwa hivyo hakuna shinda. Okay. Kwa hivyo mko vizuri kabisa. Hatuko sawa kabisa. Safi. Ile mashine ya kwanza ambayo umeniambia ulinunua na 40,000 iko hapa bado tunaweza kuiona. Hapa ndio hiyo. Hiyo ndio ya kwanza hata kama unaona ni red hapa. Iko.
Ndio hiyo. Kwa hivyo hapa ilikuwa 40,000. Hiyo ilikuwa mpya kabisa, ni vile kuna cover imetolewa hapo. Mm. Na nitarudisha tu so what does this specifically do? Inafanyaje? Inafanya kazi gani? Ni ya pressure. Oh. Ini ya compressed hair. Alafu ili uweze kupata ya kuweka kwa. Okay. So hiyo yani uliponunua hii ukabaki bila kabisa. Bila kabisa. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaku keep going? Yaani kinakupatia moyo zaidi ukijiambia kwamba ndio sasa hivi sina kitu lakini najua vitu vitafunguka. Ile inifanya niwe na moyo, nilijua kwa sababu hizi matini najua ni zao zinafanya kazi. Nikipata pesa kidogo najua nitaendelea sababu niko na ile matini. Hata kama kuna nilipata challenges mingi sana kwa kukosa customer bila wajanjua mahali mahali huko. Okay. Asa ukianza hapa I want to believe uko peke yako, si ndio? Lakini sasa hivi naona kuna 1-2 niko na kuna vijana umewajiri kazi, si ndio? Niko na karibu niko na watatu sasa. Watatu eh? Eh wale tunafanya kazi nao. Okay. Huyo hapo mmoja wao? Huyu ni mmoja wao. Hata huyo. Huyu anatusaidia tu lakini wale menja ni tatu. Njoo upande huu, njoo huku, njoo kwa ndugu yangu. Mambo vipi? Poa. Unaitwa nani? Kariuki, Cyrus Kariuki. Cyrus Kariuki eh? Safi. Jina lako la Kiembu ni gani? Kariuki. Kariuki. Kariuki na Kiembu. Kariuki. Kariuki ni Kiembu. Oh, inamaanisha umeokoka. Ah, si kuokoka ku kurioka unaitwa nini? Kufufuka. Kufufuka. Ah, ukome aga dunia kwa kufufuka tena. Okay, safi. Ah, umefanya kazi na Pato kwa muda gani sasa hizi? Kwa 6 months. 6 months, eh? So far imezi sita imekuwaje? Imekuwa sawa. Okay. Na ni kitu gani ambacho unajifunza kutoka kwake kwa kila siku? Kutengeneza miguu, kuchoma na hii masini. Okay. Safi. Mbali na hivyo, yani ni kitu gani ambacho unajifunza kwake, let's say kama ni utendakazi ama ni bidii ama ni heshima katika kazi, ni kitu gani ambacho unajifunza kutoka kwake? Kujua kazi na pia heshima yenye tumekaa na yeye kumtumikia hivyo. Okay. Asante sana. Kariuki. Kariuki. Umefufuka kama Yesu vile, si ndio? Safi, asante baba. Ni kitu gani ambacho unaangalia unampatia kijana kazi? Wakati ninaanzia kuwafunza, mimi kwanza ninawaeleza ya kwamba customer ndiye mtu ambaye ni wa muhimu zaidi. Sababu ni atakuja atuletee pesa. Ile pesa na tuweze kujiendeleza. Exactly. Kwa hivyo niwaambia kwanza kitu ya kwanza, customer akikuja jua shinda yake, muhudumie, mwambie pale atapaki gadi na umhudumie ukiwa na yani moyo ule ya kupenda. Okay. Baka okay. Hata yeye anasikia yuko mahali ambapo amefika. Yuko nyumbani, yuko nyumbani hata asikia pia anaonekana kama amefika mahali ambapo autumikiwi kwa upendo. Okay. Kwa hivyo ninawahimiza sana heshima kwa huyo mtu amekuja ametuletea kazi, apewe heshima na atumikiwe kwa njia ile inafaa. Sawa sawa. Kuna garage nyingi sana tukiacha hapa Embu. Nchi nzima kuna garage nyingi sana, si ndio? Lakini ni kitu gani ambacho wewe unaweza kusema ni cha utofauti na hii garage yako? Ile naweza kusema ina utofauti, wakati customer anakuja mimi ninawahudumia bila yani upanguzi. Okay. Ama mapendeleo na tumikia wote. Hakuna mtu nitasema huyu ni ati nitamtumikia vizuri sababu amekuja ni tajiri ama huyu amefinyilika. Wote ninawaweka madarasa yote. Wote unaweka level moja na nawahudumia na roho moja. Okay. Safi. So hapo tunaanza siku yetu saa ngapi? Siku inaanza saa ngapi hapo? Siku yetu inaanza mapema sana kuanzia saa moja na nusu. Saa moja asubuhi eh? Mpaka saa ngapi? Tunaenda mpaka wakati job itaisha tu. Hata kama ni saa moja kukiwa na kazi, tunaendelea mpaka tutamaliza kazi. Hakuna customer tunaweza kufunga, tumuache hapa tuseme ati saa zetu zimeisha. Mpaka okay. Wakati tutawahudumia. Ukishamaliza kumhudumia ndo tunafunga kazi. Tunafunga kazi sasa. Okay. Tukisha make sure yeye iko sawa na mambo yake yote iko sawa. So tunafanya kazi 7 days a week ama ni 6 days a week ama ni Monday? Tukianzia Monday, tunaenda mpaka Monday. Hata Sunday sasa tunakuja, tunaenda kanisani Sunday asubuhi. Saa 8 tuko hapa. Wanajua tuko hapa kutoka saa 7 mpaka jioni. Saa 8 tuende kwenye burudani kidogo. Sema jioni tukishafunga. Safi. Ningependa utizame kamera Pato na waambie watazamaji garage yako iko wapi na pia upate nambari ya simu. Garage yangu iko Kakwegore. Na tuna fanya miguu ya gurudumu za magari zote. Okay. Kuanzia gari ndogo, lori, okay.
hizi matrakta, hata ma-excavator, hizo zote tunazifanyia. Okay, nambari ya simu ni gani? Nambari ya simu ni 0701-08-4967. Safi, nzuri sana. Hii mashine hapa ni ya nini yo? Mashine hii nayo, hii waona wakati uko na pancha ambayo ni kari. Tuseme hii mguu imekatwa kutoka hapa, mpaka hapa. Uwe ni kubwa kidogo. Ni kubwa kabisa. Hii ndiyo tunatumia na inatumia stima. Oh. Kwa hivyo ukiwa na pancha kubwa, hii si wasiwasi tunaishona. Na bei inakuwa tofauti kidogo, bei inapana kidogo. Hiyo inakuwa bei ni tofauti, si kama hizi za kawaida. Kwa hivyo hiyo inakuwa juu sababu tunatumia ni stima na hiyo machine. Safi. Wewe kama mtu ambaye umewajiri vijana kazi hapa, sawa sawa, una advice gani kwa vijana kule nje? Kule nje mimi vile ningesema, ukipata kazi ile unafanya, mtu ni ajaribu kusave, ili aweke kidogo kidogo, na siku moja ataweza kujiekea kazi yake ama kufanya kazi jambo ambalo kujitegemea. Safi. Asante sana Pato, nimeshukuru, endelea na kazi yako na Mungu aendelee kubariki kazi ya mikono yako. Safi. Kweli, asante. Safi. Pesa ina sheria moja, save me today and I'll save you tomorrow. So kama vile alivyosema Pato, inabidi vijana tuna save pesa zetu, si ndio?